Assalamu alaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Rumu sanje mana mrajema na mtwale mwema. Mwenyezi Mungu tujelea wana wanonzi pia rione we uzandro. Amen. Amina. Baada la mwayabo riparaho dahoni hamse shei wase dali wa shari. No dahoni ya cha ujutu andu. Ewa. Ha. Aye. No dahoni akwa amada. No dahoni hamasi. Yelapo. No dahoni hamhamduri jali. No dahoni. Ha? Ntu jama danji. No dahoni hamija haiburu. Aya, Rija Nurumanga. Ah,
dealing. Let's tell her Berkal Ayani, her Mambiwa, Mr. Mono. Is was in Janana Mengo Mitano, Domlo and Yualelo, and then that power in Katia. Is also her bad. Na realiziwi shirini kumla benikati. Mzozo hata. Habange mna pesa pia realiziwi jana na mengo mfukare. De shahula shahanusha lelo. Arishia, arikosha marahada sinuru zahabia kana tamani. Lelote handani enuru zahabia wajuda huni hama haji. Sabani mwana woi hakumla mafaya mahaji. Shai nuru zahabia wajua huda huni hama haji. Shai lelote handani. Engeye, imi nuru zahabia kwa jaka malada, lelo wajuda huni hamze shehi, kwa saidari, wajua hunre enozoimu. Hesa wako kobea mahaji. Emana oye hakomle masa ya mahaji. Sam mahaji uwa hapo ya apareni mzahabi ya riwo no rili rilo. Enge, inshallah sana. Enge, mtikazi njizo handa, baba ni mimi, mwale sama sikoro wa hakuyo. Shahundo handu huza, Ramaza ni daraka. Ahmed Ali.